simu yako Miriam unaweza ukampa uka mwenzio. Yaani hiyo simu ya kwangu mimi sio kwa kwako wewe. Kwao nampaje mtu mwingine sasa? Ah, wewe simu yako wewe mimi sina uhuru wa kuweza kujua. Ndio maana ikaitwa simu ya mkononi. Yaani wewe unachotumia kwako na mimi tumia kwangu. Lakini si mpenzi wako. Mapenzi na simu vitu tofauti. Sasa tofauti gani? Una tofauti mkubwa ndio maana ikaitwa simu ya mkononi. Yaani mapenzi ni mapenzi, simu ni simu. Kwani sana mnavofungishwa ndoa? Wanasema mwili mmoja, sio? Ndio. Sasa. Mwili mmoja sio kwenye simu sasa. Unaficha nini ambacho hata kama ni biashara yeye hataki kujua, ni biashara gani ambazo unazifanya kwenye simu? Yeye kashajitolea mfano mimi nakupa simu yangu hii hapa. Je, wewe uko huru kumpa simu yako? Yeah, yani wewe ukishampa wewe umetoa password. Iko free. Kwa dakika hizo nampa ina shida. Kwa dakika hizo nampa. Lakini sio nimpe simu yangu sio kae siku 2 au siku 3 akae na simu. Kwa sababu gani? Never ever ni simu yangu ya mkononi sio simu yake. Sasa kuna nini hicho ambacho unashikificha? Kwamba utaki. Akitaka atakagua mbele yangu. Ako yani akagua ukiwepo. Sio kwamba wewe ukiwa hauko. Yaani sio kama nikiwa sipo. Wakati ndio ushamwambia mtu asipige asifanyaje. Hapana. Ambia hilo maana yangu. Jamani kuna message zinakosewaga. Mimi nishai kutokea na shemeji yangu mmoja anaitwa nani Faridy. Alafu na mwingine yako kuna kaka mwingine anaitwa shemeji yangu pia Faridy. Na wote ni mwashevu Shem Faridy 1 alafu Shem Faridy 2. Nikana mtumia Faridy 2. But baada ya message kaenda kwa Faridy 1. Sasa Faridy 1 nasema kwa wewe ameniandikia message hii mbona sielewi? Unaona? Sasa imagine ile message kama angekuwa ameshika simu mke wa Faridy ndio anaipokea alafu anaangalia jina pale nimesevua mimi hivyo. Mimi namuelewesha mwenzangu na anaelewa. Unaanzaje? Namuelewesha naelewa. Si jambo jepesi na ni halina makandokando. Namwambia hii message sio ya kwangu. Tumenipanga tumpigie tumuulize. Kweli wa kwamba message sio ya kwako ni kupiga. Ha? Simu loud speaker. Lakini kwamba ile message imekosewa. Imekosewa haikuwa yake. Atakavyopiga wewe utakavyopokea mtakavyozungumza. Yaani itaonyesha kabisa kweli huyu atakuwa alikosea. Hakuwa amemaanisha ije kwa huyu. Haya, lakini nikwambia kuna subiri kwanza kuna kitu kingine. Mimi naweza kawa nimekosea ile message, sawa? Lakini wewe ulipoipokea umegundua kabisa kwamba hii huyu mtu simjui. Inakuja kusema automatic kama namba nyingine. Simjui, sawa? Alafu wewe unapopiga, kumbe mimi nilipokuwa vile message huku nilipokusave, nimekusave my love. Kumbe nilikosea labda tuseme kuna herufi labda moja ya mwisho labda namba ya mwisho ile nimekosea. Nimesave yako baada ya kusave ya yule mle ninamaanisha. Alafu wewe umepiga hivyo hivyo. Hello. Cha kwanza naitika baby au my love. Hapo na jina swaje? Mwanamke anaotaka kupata ushahidi. Umeelewa vizuri bwana? Yupo na temper lakini yupo na subira. Anakuamini kwa sababu lazima utengeneze uaminifu kwa mtu unayekaa naye. Yaani mnakuwa unaaminiana, unamwamini, anakuamini. Sasa, hello, yes baby. Neno langu la pili. Baby, wewe ni nani? Tumeelewa vizuri bwana? Ni hata sema baby ndio. Atarudi yule pale. Kwani sio Michael wewe? Ndona hapana. Subiri. Mimi sio Michael. Dula. Alafu pale pabaki na maelezo mengi sasa. Eh, samani na nini na nini na nini. Yaani pabaki ili aridhike huko sababu tayari ashasikia baby. Si rahisi hivyo. Si rahisi. Ndio maana kwa nini unajua unasema si rahisi? Ndio maana simu yako au utaki kukupa mwenzio. Nashukuru sasa nimerudi nilipokuwa naambia kwamba simu ya huyu ni ya huyu usiguse. Otherwise kigusa ni emergency. Lakini kitendo cha kupekua simu ya mpenzi wako au kukaa naye kama kufanya udadisi yani ni sawa sawa na ku nani ni sawa sawa kama na kumchunguza bati wewe je kukagua simu ya mtu wako kwamba kuna message kwa sababu unapita kwenye ile simu utakutana na picha utakutana na message alafu utaumia kwa sababu kwanza simu umeiba ukomba umeona wewe ndio nakuuliza cha kwanza yani unasoma vile vitu unaangalia picha afu unamwangalia mtala afa na koroma yani unaanzaje kumwambia hiki kwenye simu huyu ni nani wako mimi nimekuuliza je utaratibu unaweza ukaendelea nao au ndo tangu ulipokuta tukio tena ndo umekoma nilikoma uwezi kuendelea nao nilikoma na niliapa kwenye maisha yangu mimi hata simu ya mume wangu atakaye nioa sitokali kaigusa hata kama itaita mpaka na katika labda amelala hospitali anaomba uite bintabani ndio nitapokea simu kwamba mtu huyu amelazwa yuko hospitali. Kila mtu abaki na wewe mara yako ya mwisho kusimia kumpa mwenzio lini? Sijai kumpa sio kwamba kwa sababu sitaki ila kwa sababu hajawahi kutaka nimpe. Wewe simu yake? Pia sijawahi kutaka nipe. Unaamini yuko perfect? Naweza nikasema ndio kwa sababu nikitaka kuweka walakini itaniumiza. Kwa bora tu niamini kwamba yuko sawa. Mimi utake usitake. Madhali mtu wangu simu yako nitashika tu. Wewe kwenye simu unatafuta nini?
Tafuti kitu natafuta kujiridhisha. Mimi nataka nikuangalie moyo mwenendo wako. Simu ukikata udugu. Ili mimi niridhike nikukague wewe kwa sababu simu huenda ikawa inakupotosha. Jamani, nini maana ya simu ya mkononi? Simu ya mkononi ni mawasiliano. Umenifahamu vizuri bana. Ni mawasiliano kati ya mtu na mtu. Lakini when to come kwamba mimi na mpenzi wangu simu yangu mimi iwe ya kwake, ya kwake iwe ya kwangu, hapo ndio uaminifu mkubwa sana. Kama waenzi zamani, mwanamke akimwambia mwanaume anampenda, anampenda kweli, na mwanamke akimwambia mwenzie anampenda, anampenda kweli. Simu ya mkononi ibaki kwa mtu wake binafsi. Yaani kama ni kwa mtumiaji, kila mtu na yake, yaani tumia yako, tumia yako. Wewe una yako na wewe na yako, tumia yako. Nye, mambo mengine wewe nipende tu, tupendane, tupendane, tuheshimiane hivyo. Simu kila mtu na yake. Kila mtu abaki na yako yake. Kwani hamna baba kama mtu huu mjui? Mimi nitaona conversation zenu kwamba mnajua huyo kwa anavyojibiwa, huyo ajulikana. Ndio. Kama huyu ana lengo la kujilainisha naona kabisa huyu kashanga DP hapa mtu yupo kwenye range huyu mke wangu analegeza kama naanza kuona hapa hapa mimi naanza ku defense mwenyewe. Sio wengine unajua mtu anaweza kaa na chat kawaida tukumbe tayari wana vitu vyao tayari wameshapanga. Kila kitu unachokiona dada yangu ni lazima. Yaani unaona mimi mfano una chat na mwanaume unafuta message. Mimi nikija kuchukua simu yako ikiingia message najua kama kuna message ilishafutwa. Yaani naanza tu kuna mada itaanzia kati. Kwa hiyo tuliongea leo umefikia wapi? Au umejibu langu vipi? Na kabisa hapa kuna message zilitumwa zikafutwa. Si jibu langu wewe. Unaona? Simu ya mpenzi wako unakagua wapi mpaka wapi? Sehemu tatu. Sehemu kwanza. Ya kwanza si kwenye message. Message zipi za kawaida za WhatsApp? Zozote. Zozote, okay. Pili sehemu zake za picha anazotumiwa na anazotuma. Tatu. Voice note nini ndo huko kote. Tatu nitaangalia majina. Simu ya mwanamke yale majina sio unamwona sio my mata sio yani wale ndio hatari. Atena mambo ya mai. Ndio. Wanachati nini na mwenzake? Wanaongea nini ndio unaanza kujua tabia ya mwenzako ikoje. Chukua simu ya mwenzako kwa ajili ya kumfundisha misingi namna ya kuweza kuishi naye, kumfundisha usalama wenu uko wapi mpaka wapi. Yeah, kwa sababu uwezi kuchukua simu ya mwenzako kwa ajili unamchunguza, unamchunguza vipi? Na kwa nini ushike? Nashika simu kwa sababu mimi sitaki. Bora kuja mwenendo wako wewe. Subiri nikwambie. Nguvu ya mwanaume inapatikana kwa mwanamke. Sasa mwanamke wangu kama atakuwa nzamamwa, mbumbumbu. Mimi siwezi kutoboa. Yaani kubali ukatae, mimi siwezi kutoboa. Ni kweli. Lazima mwenzangu awe strong. Ni kweli. Sasa ili yeye kuwa strong, anapita mapito yapi ndio awe strong. Professional ways only unakuwa strong. Sasa mbona nikwambia? Una anachat namba zake, una kuangalia mwanzake amemwandika sijui amemwandika dazu au sijui nani. Ukiingia, eh mwanzangu alikwaje? Huyo ng'ombe kaondoka, huyo mbuzi kaondoka. Ndio. Anatuita kichwa, kichwa chako vipi? Mimi nakwambia kimetoka hapo. Hilo nakubaliana na wewe 100%. Kama rafiki mzuri takuona pale, kama rafiki mbaya. Hiyo nimekubaliana na wewe kwamba mamkubwa unakubali unakataa. Hiyo nimekubali kwamba kuangalia mwenendo wa mwenzio ni rafiki yake, nimekuelewa. Hapo mimi nitaanzia huko. Yeye na rafiki yake. Hapo nimekuelewa, utaelewa mwenendo kwa sababu nyoka hizi tembea na mjusi. Mpenzi wangu nimesema jina lake kama lilivyo. Alilopewa na wazazi wake. Kama atende. Ndio ngoje pande hiyo. Sindio? Sindio? Wanawake wanapenda ile moment ya mwanaume akitoka na gelo wake, yeye hata begi yake abebe. Sindio? Ukicross kwa road hata umshike mkono ndio upite naye, si ndio? Ndio. Na hata utaenda kwenye show, ile show ikiwezekana wewe ndio upei, si ndio? Ndio. Hata ukiwa unakosa ndio wewe uanze mwanzo ku apologize. Hata kosa ikiwa yake, si ndio? Ndio. The problem is hakuna mwanaume mjinga kiasi hiyo. Mimi ngawa nikwambia simu yangu sasa tukifungua, my love yupo. Hani yupo, sweetie yupo, watatu hao, baby yupo, mimi kukusave wewe, sweet honey, sijui my love, sweet sweetheart, sijui sugar, sijui my carpet, sijui ni nini, yale majina romantic yote. Haikusaidi chochote. Kitu nimesema kwamba nitamsave majina romantic ni mume wangu. Tena hata mume wangu sio msave majina romantic, tabila kabisa mume wangu. Yaani simu ikiita imeandikwa mume wangu. Ngoja. Wanataka nimpigie wife home kwa sababu nisave hivi. Umeandika my wife. Mimi mwenyewe nimeandika my wife. Nataka yeye aniambie hapa. Simu ya loud speaker amesave hivi. Mbona unataka umesave hivi? Nimesha save kwa Mac 2. Mac 2 gari. Halo.
Wife vipi? Sasa umenisave vipi kwenye simu yako? Maijana ndo pepo. Nasoka majina ya mumeo alijui. Sio akendesi. Sio kitambulisho cha nida, hii sio pasipoti. Bwana mtu vipi kama daftari bwana? Subiri basi, subiri kwa. Eti unamsave kabisa jina lake. Ah, dada kauzuyu. Yaani nimetaka kuthibitisha kwamba namna gani natetea hii mada. Nilikuwa nawatega nisikie mpenda hayo majina au mpendi. Ndio umesave vizuri wewe. Nimeandika, subiri. Nimemsave mpenzi wangu. Huyu hapa napiga. Andika tu pepo yake. Bwana umesave. Nimesave.